Uhali gani pale popote ulipo? Basi karibu katika channel yangu ya entertainment. Basi leo tunaangazia star wa bongo huyu Diamond Platnumz ambaye aliandika katika Instagram account yake kwamba anatoa EP. Hiyo EP alitangaza kwamba atatoa tarehe 4 Machi mwaka wa 2022. Basi kumbuke kwamba hiyo ndio EP yake ya kwanza ambayo ataiachia hapo Machi. Diamond ni mwanamuziki ambaye amefahamika sana kwa ajili ya bidii ya kazi yake. Vibao vyake vimekuwa vikipokea zaidi ya watazamaji milioni 10. Safari ya muziki ya msanii huyu inafahamika na kutambulika na wengi, kwani alianza na mwanzo wa chini huku akiinuka siku baada ya siku. Msanii huyu aidha aliwauliza mashabiki wake kutoa majina ya EP hiyo yake.